Ujambo na karibu. Kinara wa Azimio Umoja wa Kenya Bwana Raila Odinga ameweza kuondoka hapa nchini kuelekea taifa la Nigeria saa chache baada ya kuweza kumaliza mkutano wake wa kimataifa upande wa Jacaranda Grounds. Kinara huyo wa Azimio Umoja wa Kenya, ziara yake ya kuelekea taifa la Nigeria, mpenzi mtazamaji, inakuja wiki moja pekee baada ya yeye kuweza kurejea kutoka taifa la South Africa, ambapo alikuwa ameelekea kuhudhuria kongamano la African Union ambapo yeye ni mjumbe mkuu. Kabla ya kuweza kuondoka hapa nchini, kinara huyo wa Azimio Umoja wa Kenya aliweza kushinikizia serikali ya Rais William Samoei Ruto kuweza kujiondoa madarakani kwa sababu wameshindwa kutimiza zile ahadi ambazo waliweza kuwapea wa Kenya kipindi cha uchaguzi. Bwana Raila Odinga, mpenzi mtazamaji, anaelekea taifa la Nigeria kuweza kuzungumzia masuala ya demokrasia kwa sababu yeye ni champion wa demokrasia kwenye hafla ambayo itaweza kuandaliwa katika taifa hilo la Nigeria kabla ya taifa hilo kuweza kuandaa uchaguzi mkuu mnamo tarehe 25 Februari mwezi ujao. Kinara huyo pia aliweza kusema kwamba pindi tu atakaporejea hapa nchini ataweza kuandaa mkutano mkubwa tena upande wa Kamkunji kabla ya kuweza kuelekea upande wa Machakos na kuweza kuwapea sasa wafuasi wake wa Azimio Umoja mwelekeo kamili ule ambao wanafaa kufuata kuniradi. Kinara huyo wa Azimio Umoja wa Kenya alizidi kusisitiza kwamba uchaguzi wa mwaka uliopita uliweza kudukuliwa na akaweza kunyanganywa ushindi wake. Zidi kupiga subscription na rejea mingi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Ezra. Ukiwa na muda zaidi unaweza kuniita Sauti ya Taifa.